Yes, mtazamaji wa Bongo Konki, kwa taarifa zilizotufikia hivi punde mezani kwetu, producer maarufu wa Big Hits Records, Pancho Latino, maarufu kwa jina la Mafia, amefariki kwa ajali ya kuzama na maji katika kisiwa cha Mbudia. Taarifa zaidi zinafuata. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Wote tuseme amen. Endelea kwa karibu na Bongo Konki, tutakuwa tunakujuza nini ambacho kinaendelea.